Weekend hii hapa ambayo imepita, ikiwa leo ni Jumanne, tulipata sababu moja nyingine ya kuongezea kwenye sababu bilioni moja za kuthamini wa Afrika wetu. Na sababu yenyewe ni kijana kutoka Ivory Coast kwa jina la Didier Drogba. Hii si show ya kuongelea michezo wala vitu kama hivyo. Tuingie kwenye kitu ambacho kinatuweka hapa kwa nusu saa. Kuongelea tasnia filamu Tanzania kwa uzuri wake, kwa hisani kubwa ya Tigo na Robbie One Fashion. Naitwa Ruben Ndege, karibu sana kwenye Take One ya Clouds TV. Niko hapa kwa niaba ya Zamaradi Mketema. Leo tunaweka wazi kitu ambacho sisi kama Take One tulikizungumzia kama vipindi vinne vitano vilivyopita. Tuligusia juu juu, lakini leo kuna Mtanzania kama wewe amesikia tulichokizungumzia humu ndani na ameamua kukifanyia kazi. Unajua ni kitu gani? Unakumbuka wakati tulizungumzia short films au filamu ambazo zina dakika moja hadi dakika 15? Kama ukumbuki, endelea kuwa nasi, utapata kujua nini hasa nakizungumzia ndani ya Hot Hot. Bila kusahau yule kijana ambaye anatesa hivi sasa katika anga za muziki wa kizazi kipya, ambaye eti jina lake linatokana na kitu fulani ambacho anacho usoni, anaitwa Ommy Dimpoz. Leo utapata kujua ni movie gani tatu ambazo kijana wa Pose kwa Pose Entertainment anapenda kuziangalia. Ni hapa hapa ndani ya Take One ya Clouds TV. Karibu tuendelee kwa pamoja kwa nusu saa ijayo. Wiki kama tatu hivi zilizopita ndani ya Clouds TV Take One, tulizungumzia kitu kwa jina short films. Na tukakwambia ni filamu ambayo ina urefu kuanzia dakika moja hadi dakika 15 hivyo. Lakini kitaalamu zaidi ina urefu kuanzia dakika moja hadi dakika 40. Na tukakwambia kwamba ni nafasi nzuri kwa wewe ambaye ndio kwanza unataka kuingia kwenye tasnia hii ya filamu na una mkwanja au hapa nazungumzia hela ya kutosha kukuwezesha kutengeneza filamu ndefu. Ni sehemu nzuri ya kuanzia. Kuna Mtanzania kama wewe leo hii ndani ya Hot Hot ya Clouds TV Take One ameamua kufanyia kazi kile ambacho tulikiweka wazi ndani ya jicho la tatu. Mtanzania huyu anaitwa Karabani. Kwa wewe ambaye unafuatilia muziki wa kizazi kipya, ni kijana ambaye anajihusisha kwenye kuandaa video za wasanii wa Kitanzania, na akiwa kule anatumia jina la A Touch of Karabani Videos. Muangalie ndani ya Hot Hot ya Clouds TV Take One akizungumzia mradi huu wa short films ambao ameuanzisha hapa Tanzania ili kukusaidia wewe ambaye una ndoto za kuingia kwenye tasnia hii, iwe ni kwenye uigizaji, producer, uandishi, cameraman na vitu vingine vyote vinavyohusiana na filamu. Mradi huu ameuita Kiduchu Films na akishirikiana na Take One ya Clouds TV. Huyo hapa Karabani akifafanua zaidi. Kiduchu Film ni filamu ndogo ambayo inaweza kuwa anywhere kutokea dakika moja mpaka dakika 45. Kuna debate inayoendelea kwamba short film au kiduchu ni, wengine wanasema inaanza dakika 5 mpaka dakika 40, wengine kuanzia dakika 1 mpaka dakika 45. Kwa hiyo inagongana pale, lakini ni filamu ina structure sawa sawa kama hizi sinema za kawaida ambazo tumeshazoea, ambao wanatengeneza kama wakina Ray, kama nani aliofariki, wakina Kanumba, wanatengeneza wa feature film ambayo inapita dakika 90. Lakini structure ile ile ya story ambazo una nani tatu inaendelea vile vile na kwenye kiduchu vile vile, lakini yenyewe ni fupi. Kwa hiyo unachukua ile story kubwa unaicompress. Mimi naona ina punch zaidi, na watu wengi sana walikuwa wanatumia kiduchu kama njia ya kuweza kutengeneza sinema kubwa. Kwanza sipendi kusema short film, sasa hivi kiduchu ni kwa sababu ya kwetu. Mimi kiduchu nasikia hata inasikika vizuri kusema kiduchu, ina sound vizuri tu kiduchu. Kwa nini nimeamua kufanya hivyo? Mwaka jana nilikuwa nafanya music videos kwa wengi, na nilikuwa tunafanya nyingi, hatupati muda wa kucraft, wa kutengeneza skills zetu vizuri, kuzipandisha wenzangu kwenye timu yangu. Wakati tukifanya sinema, tukiacha kwenye tukifanya ile
tukiondoka kutengeneza music video, tukienda kutengeneza sinema, tunagongana tu on set. Watu hawajui kitu gani cha kufanya, mtu kimwambia hivi anakushangaa sio nini. Kwa nikasema jamani, turudi katika ile hali ya kutengeneza sinema. Maana wengi wote tunaofanya video tunapenda sinema. Mimi napenda kutengeneza sinema, sio music video. Sio kama sipendi kutengeneza music video, lakini nafurahi zaidi kutengeneza sinema. Ya, kwa nikasema kila Jumanne tutakuwa tufanye kazi yoyote. Amna malipano, amna nini, tunaalika nani, actors, tunaalika directors, tunaalika maproducer, tunakuja pamoja. Alafu tunabadilishana roles. Tuseme kama mimi ni kama director, lakini leo naweza nikashika mic. Mie si mwingine mtu wa sauti, leo anakuwa actor. Ile inakuwa vizuri nijue mwenzangu anafanya kazi gani na huyu anafanya kazi gani na huyu anafanya kazi gani, ili tukiwa tunafanya kazi ni rahisi kujua mahitaji ya huyu ni nini. Malengo yetu ni sana sana, mimi napenda kuonesha Tanzania, napenda kuonesha utamaduni wetu. Inaniumaga kuangalia nikitembea naona Watanzania wengi sana, anaweza kukwambia London au nani New York au LA ilivyokuwa, mpaka nakutajia nani mitaa kama vile mwa kufika pale. Ukimuuliza mwa kufika, hapana. Mwa kutoka nje, hapana. Ukitaja mitaa hapa Tanzania, hajui. Mimi naona hiyo hapo ni mbaya kweli, na inaniumaga siku zote kia nikisikia namna hiyo. Kwa hiyo ukiangalia watu wengine naona kasikaga kwenye nilivyokuwa natengeneza ile nani music videos, nanganganiza naonesha same za Dar es Salaam, za Tanzania. Ni nadhani muhimu, unakuza utalii. Mtu anasafiri kutoka South Africa kuja Tanzania kwa sababu anampenda actor fulani, kwa sababu alireact same fulani. Akienda pale anakuwa connected na SM. Sasa si kitu chetu kikubwa ni kwa hiyo. Ilikuwa tuna shoot nje, tuoneshe ni same gani. Napenda kwa unaonesha mtaa, unaonesha tuna characters wetu mkubwa sana ni mji wetu na nchi yetu. Tuna hela kusafiri kila sehemu. Kwa hiyo tuko sana sana hapa Dar es Salaam, lakini katika vingi sana ndio naonesha hiyo hapo. Na kujifundisha. Maana kwa kweli kusema uwezo wangu bado hujafika sehemu ningependa ufike, na uwezo wa wenzangu tunaofanya hivi hapa hujafika pale. Kwa hiyo ndio tunakuza uwezo wetu. Juma Nkwabi
ni kijana wa Kitanzania ambaye ukikaa naye katika maeneo yetu yale, mkiwa mnapiga story mbili tatu, atakwambia AKA yake ambayo anaikubali na amejibatiza mwenyewe ni Denzel, the next Denzel Washington wa Tanzania. Ni kijana ambaye ana mwili fulani hivi, ukimuona unajua kweli sambusa imejaa nyama. Anapenda sana kupiga mpira wa kikapu na mara kwa mara huwa tuko uwanjani tunafanya mazoezi. Lakini wewe ambaye ni mpenzi wa Clouds TV umepata kumuona mkwabi ndani ya 69 Records, tamthilia ya kusisimua ya Kitanzania ambayo inarushwa hapa hapa Clouds TV. Alifikaje hadi kuingia kwenye 69 Records? Na kwake akiwa ni kijana ambaye ndio kwanza anaanza tasnia hii ya uigizaji, na yuko peke yake kwenye 69 Records, wapo vijana wengi ambao ndio mara yao ya kwanza kuigiza. Mkwabi anaonaje nafasi ya vijana ambao ndio kwanza wanachipukia kwenye tasnia hii? Mwangalie kupitia mtu kati ya Clouds TV. Take one. Take one and action. Nimezaa kwenye familia ambayo ina watoto watano. Mimi ndio wa mwisho. Umeona? Nimezaa miaka kama ya 80 kule, 80 na kitu kipindi cha Mwinyi. Mimi ndio nimeingia katika dunia hii hapa. Na sana yangu nilianza toka miaka ya 2000 pale. Lakini serious miaka ya 2006 ndo nimeingia kwenye sanaa. Mwanzo nilikuwa napenda tu sana. Nilikuwa napenda afu nilikuwa napenda kufanya hip hop. Yaani nilikuwa napenda sana muziki zamani. Lakini homo akawa bi mkubwa atake anakuambia huu muziki huu ni nini, tulikuwa usome sana kwanza ndo baadaye iende hivyo. Sasa baadaye maisha kana yabadilika. Mwaka kama 2005 bi mkubwa kamefariki. Kwa hiyo maisha yakabadilika. Kwa hiyo maisha ambayo alikuwa anaenda hivi akamegeuka ghafla hivi. Nikakaa nilikuwa na dada yangu hapa anaenda sana game hili. Alikuwa anafanya sanaa ya ngoma. Umeona, alikuwa anamuogopa sana akiwa stejini kwa nikiangalia kazi zake. Kwa hiyo kaona hivi badala ya muziki ambao na mimi nafanya huu ni hip hop, MCB nijaribu huko. Umeona? Kwa kuwa nilikuwa napenda ndo nimeingia hapo rasmi kama nifanye serious yani. Naanza kwa kikundi kinaitwa Mtazamo. Kwa kiko Ilala pale. Umeona? Ndio niliingia pale na uraisa ukiingia kwa sababu mdau dadangu kwa anafanya hapo, na kuna anko wangu anaitwa Mobi Mpambala. Alikuwa yuko pale kwa mkurugenzi. Kwa nikaingia akaambia anko wewe mimi nataka game ndio. Kuweka kwangu ni rahisi kuingia kwenye kundi. Sasa na record mimi nilifanya kazi chini ya THT, hiyo seri ya mda hiyo ilikuwa ya THT. Umeona, kwa nikawepo, lakini kwenye Sana Record nikaa nimeambiwa kuna kazi itakuja. Umeona, lakini kwa kuna uhakika mimi ndo nitakayefanya. Kwa watu walifanya interview sehemu mbalimbali, mimi sikuonekana sehemu zote, ila sehemu yangu ya mwisho kwamba Mkwabi ataperform sehemu fulani. Ndiko kama sini tatu hivi au nne kama sikosei, nakumbuka katika kumbukumbu zangu. Ndiko nje sini tatu au nne then Mkwabi anakufa. Umeona? Basi mimi nilipopewa ile script yangu nikaangalia kasema okay, nitafanya. Lakini nilipofanya nadhani kichonekana na kuendelea mpaka leo. Mwigizaji mchanga naweza kusema na shida sana. Umeona? Kwa sababu nafasi yake kwanza kwenye jamii. Paka kwa wasanii, baadhi ya wasanii pia ni tatizo. Kama msanii anaweza akamfuata mtu, msanii mkubwa anamfuata. Kweli ujue sio rahisi msanii mkubwa awasaidie watu wote, lakini kuna zile kauli. Umeona? Unaweza kumfuata bwana fulani, ah brother. Ah mambo ile salamu yenyewe inakuwa ngumu. Mtu anaweza kalala kaongea naye, mambo vipi ampeka mkono jamaa. Achukua simu anaongea na simu. Unajua sasa dharau. Sasa msanii anashinda kuelewa kwamba unapokuwa msanii mkubwa wote ambao wanakuangalia ndio washabiki wako. Wewe ndio unafanya wewe uonekane uko juu, sababu kama wale wangekuwa wapo huwezi kwenda sehemu yoyote. Kwa hiyo unakuja sasa kila unapohaswa kuja ile milango ukikaribia mkutana na geti, bonge la geti. Kwamba lazima tumie njia nyingine, sio apite wapi apite. Yaani kwamba foleni na kwa ndefu.
tasnia nzima ya Tanzania kweli inakuwa, lakini kwa tatizo moja kwamba msanii wa Tanzania anakuwa jina. Unaelewa? Yaani kazi yake inaweza kuwa na thamani, lakini msanii kama msanii anakuwa na thamani kwa nini? Ni wengi kiasi tunawaona. Lakini ukiangalia mtu fulani bwana, kazi yake fulani, kazi zake fulani zimeonekana nyingi sana, kafanya kazi hizi na hizi na hizi. Lakini ukiangalia uwezo wa kazi zake ambazo zipo sokoni na zimenunuliwa na watu wengi sangine mpaka nje ya Tanzania, lakini yeye yuko wapi? Tatizo nadhani sisi wenyewe wasanii ndio tunalibeba. Umeona? Kuna ile kujirahisisha. Kama nafanya kazi, ili niende. Sawa? Unapohaso. Mimi nakumbuka huko pindi cha nyuma ilikuwa ili ufanye movie. Nauli, location unalipa mwenyewe, chakula unajitegemea. Sangine mpaka divu zinabidi ununue, uchangie michango. Lakini sasa hivi ishakuwa biashara, biashara kubwa inaendelea sasa hivi. Kwa lazima tukubali kwamba msanii inabidi alipwe. Lakini analipwa vipi? Wengi wapo juu na wengi wanda wao bakie kuwa ndo makingi yani pale yeye kashaka kaka. Lakini tusiende hivyo. Tubadilike. Yaani kila mtu ampe nafasi mwenzake apite, afanye anachokifanya ili tukishakuwa wengi sana kule juu. Sasa mimi kwa mfano kama hata 500 hivi wote malevo moja. Lazima ukiingia location kufanya kazi yako lazima iwe yani iwe nzuri.